japo Yesu waandishi na mafarisayo aliyefumaniwa akaonekana mwenye uzuni mwingi bila mtetezi mmoja. Wakamwagaza mwalimu kwamba huyo amepatikana katika uzinzi kulingana na torati ya tuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Kulingana na torati ya tuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Wakamleta kwa Yesu waandishi na mafarisayo aliyefumaniwa akaonekana mwenye uzuni mwingi bila mtetezi mmoja. Wakamwagaza mwalimu kwamba huyo amepatikana katika uzinzi kulingana na torati ya tuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Kulingana na torati ya tuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao wakatoka mmoja kwa mwingine. Wapo wapi wale wa kuhukumua leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao wakatoka mmoja kwa mwingine. Wapo wapi wale wa kuhukumua leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Shitakiwa kwa